all coming together into the Kenya Kwanza formation. We were looking at the economy. Na mimi akaniambia wa Kenya, niliwaambia kwamba kutoka kwa shimo ambayo tulijipata itachukua karibu miaka mitatu ndio tuanze kuona nafu. Nilisema hivyo tukio kwa campaign. Kwa sababu kupindua uchumi ni kama kupindua ile meli Mboko alikuwa akisema ya Titanic. Kupindua meli kama hiyo inachukua umaarufu na inachukua muda ndio hiyo meli ipinduke. Kwa hivyo kupindua uchumi wa Kenya, ndugu na dada, nukuri manya mwimba ande ndugu ndo rumu iguru rwakarande. Lugendo rumi gururu wako randi. Kupindua uchumi wa Kenya itabidi tuvumilie. Na nilisema miaka mitatu zitakuwa migumu. It is coming to pass. Sitaki kuambia watu tulipata madeni ya aina gani. Nitakuwa nikiharibu tu hesabu hapa. Na ni vizuri mjue kwamba serikali kitaweka sahihi kwa madeni, ikiwa ni Musalia anaongoza hiyo serikali ni lazima alipe madeni. Ikiwa ni Ruto ni lazima alipe yale madeni. Ikiwa atakuwa Atoli ni lazima alipe yale madeni, kwa sababu serikali inaendelea in perpetuity. Hakuna shortcut. Kwa hivyo kuna madeni ambayo ni lazima tutalipa. Lakini tuwe na amani. Tuwe na taifa moja. Kuna majirani wetu kule Sudan, mambo yameharibika sana kwa sababu ya vita kule ndani. Tukizungumza saa hizi kule Sudan watu karibu milioni 25 wametawanyika. They are lost. Katika bara la Afrika watoto karibu milioni 100 hawaendi shule sababu ya vita. Kwa hivyo hapa Kenya tujue kwamba it is important we support peace. Pain may be there, but peace is paramount. Finally, nataka tu niseme mimi naona Atoli, naona Emos wako, naona Otuomo.